Kikira kama nizonyera kule maski ya kumbi dame vangeli ye jerofi chumiluka kule kwetu. Wala nuna zaza werenga na hakona kama hii. Anza mrumi ya kuhiti. Mami Yesu wa mba. Anuwata mwenye ula nuli. Wow. This is great. Wow. Hallelujah. Hawa ni wale wanasoma kwa lugha ya kigeni, lugha ya kigeni. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Cindy.